your exams, please make sure you write your answers. Please tell the class what you're saying. So take your papers, read through the questions. Make sure you write correct answers only. 1 hour, 40 minutes. All the best. Mbona kuna jina msichana kwa karatasi yako? Unaitwa Natalie? Hapana, huyu ni shosho yangu. Leo ilikuwa ni basari yake, ilikuwa namkumbuka. Mbona uko na karatasi ya kijana tena imeandikwa Dan? Unaitwa Daniel? Hapana, Daniel. Nyamaza. Mbona umeandika ini nini? Daniel. Explain. Ini. Yaani wewe hata hata kukupatia permission ukuje na ngoza nyumbani ndani ya shule, wewe mwanafunzi. Huyu ni aunt yangu. Ana ugonjwa ya roho, niko namkumbuka. Ni mgonjwa. No. Ebu just explain to me, mbona uko na jina msichana kwa karatasi yako? Leo. Shut up. I'm saying explain. What is this? Sister yangu anaitonga Natalie. Ni mgonjwa kwa hospitali, leo niko namkumbuka nikasahau nikaandika jina yake anaitwa Natalie. Can you shut up? I'm saying shut up. Explain what is this? Nataka kujua mbona huyu ako na jina ya msichana na wewe uko na jina ya kijana. You know what? Don't even follow me to my office. I do not want any explanation. Hey, mwalimu. Hey, your exams have been cancelled. I'm not going to be able to do it.